Hello, what's up fam, na katika tutorial ya leo nataka nikufundishe namna ambavyo huwa ninatoa background kwenye video kwa kutumia Adobe After Effects. Na ukishatoa background yako ya subject unaweza ukaweka kitu chochote kile. So bila kupoteza muda tuende kwenye tutorial. So guys, ukishakuwa kwenye After Effects kama hivi, kitu cha kwanza utachofanya ni kuimport footage zako. Kwa hiyo mimi nina hii hapa footage, na kama unataka kuchukua hii the same footage ninayoitumia mimi kwenye hii tutorial, hakikisha kwamba unaenda kwenye description, utakuta link nimekuachia ili uchukue the same footage hii ili uweze kufanyia mazoezi. Kwa hiyo utaichukua hii footage, utaileta mpaka hapa kwenye new comp, utaiachia, utakuwa umetengeneza composition kama hivyo. Baada ya hapo, mimi huwa nina workspace yangu ambao waga natumia kuedit hizi vertical video. Siwezi nikaenda deep hivyo, kwa hiyo nita click hiyo workspace, nitakuwa na workspace yangu itakuwa hivi. Umeona? Kwa hiyo hii ndio clip yetu. Kwa hiyo kitu cha kwanza nitachofanya ni split hii clip sehemu ambapo ninataka kutoa ile background. Kwa hiyo nita scroll mpaka pale ambapo nataka ni split clip yangu, naona yuko kwenye frame vizuri. Kwa mfano unaona hapa, nikizoom hapo unaona mkono wake ulitoka kwenye frame kidogo. Kwa hiyo nataka sehemu ambapo pako clear. So hapa nitabonyeza Control Shift na D, nitakuwa nimeikata. Hiki kipande cha nyuma nitakifuta. Nitairudisha hii clip hadi mwanzo hapa. Then nitatafuta sehemu nyingine ambapo nitaona pana fit kufanya tracking. So hapo, yes, mpaka hapa panatosha. Kwa hiyo nitabonyeza Control Shift na D tena, nitafuta hiki kipande cha mbele. Nitashika hiki ki blue line hapa, nitakileta mpaka pale composition yangu inapoishia. Au ngoja tuiongeze kidogo hivyo. Sekunde 6 mpaka hapa. Alafu na right click na bonyeza trim comp to work area. Kwa hii ndo footage yangu sample naenda kuitolea background. Ukishakuwa na clip yako vizuri, hapa nitaweka 2 feet for the case. Kwa ukishakuwa na clip yako vizuri, kitu cha kwanza unabidi kwenye ku-preview uiweke kwenye full resolution. Sawa, najua sisi wengine maybe PC zetu hazina nguvu. It's okay, unaweza kutumia kwenye quarter resolution na ukapata matokeo mazuri pia. Kwa hiyo utachokifanya, nitaenda hapa nitaweka maybe niweke half. Umeona? Kwa hiyo half resolution inaonekana iko sawa. Baada ya hapo double click hii clip. Kwa hiyo double click 1 2 itafunguka hapa. Kwa hiyo ikishafunguka kwenye hii layer nyingine, kwenye hii composition nyingine kama window nyingine. Hapa sasa ndo tunaenda kutumia remove. Kwa hiyo double click ili ifunguke hapa, alafu utaenda kuchukua Roto Brush tool ambayo ni hii. Sasa hii Roto Brush tool ndo tool ambayo tunaenda kupaint kwa yule subject wetu ili tuweze kumtolea ile background ya nyuma. So tutaanza kupaint. And so far guys, kama mnaenjoy hii tutorial, hakikisheni napata at least likes 50 kwenda juu, na pia usahau kusubscribe na kulike hii video ili iweze kuwafikia watu wengine pia. Kwa hiyo sasa utazoom in ndani, umeona? Alafu utaanza kupaint hivi. Umeona? Kwa hiyo unaona kitu unachokuwa unakifanya na huko kinakuwa kinatokea. Kwa hiyo utamselect subject wako. Usijali kuhusu hizo nywele, ni vitu ambavyo ni minor, uwezo ukawa 100% precise. Kuna maeneo kama haya sasa ambapo bega linaingiliana na hii ardhi, hii sky. Kwa hiyo unabidi uwe makini sana kwenye maeneo kama hayo. Kwa hiyo utapaint, utamselect subject wako hivyo. Unakuwa tu polepole, yani haina nanili, hakuna haja ya kwenda haraka. Umeona? Kwa hiyo hapa nimefanya mistake. Kwa ukiangalia hiki Roto Brush chetu sasa hivi kina icon ya plus. Nataka nitoe hili eneo ambalo silihitaji. Kwa nita hold alt. Hiki Roto Brush utakiona kimebadilika, kimekuwa minus. Kwa hiyo na paint hii area ambayo sihitaki kuitoa, kwa sababu nataka tu ni select mtu. Umeona? Kwa na paint hivyo. Ukishamaliza unaiachia ile alt, kinarudi kuwa kile cha plus, unaendelea ku add selection namna hiyo. Umeona? Kwa hiyo take your time, paint pole. Mpaka hapo mimi subject wangu tayari nimemselect vizuri. Kuna sehemu zingine kama miwani hivi, hautakiwi kuanza sehemu kama hizo. Umeona? Kwa kama hapa nikisema ni select hivi, hapo it's nice, sio mbaya kabisa. Kwa hiyo baada ya hapo sasa, kuna kitu kimening'ata hapo. Kwa hiyo baada ya hapa sasa utabonyeza play, sawa? Kwa hiyo ukishabonyeza space bar,
Ukiwa kwenye hii window unabonyeza space bar. Umeona? Kwa hiyo itaanza kutrack kama unavyoona hapa. Ukiangalia makini hapa hivi utaona kabisa inaanza kunanili. Kwa hiyo itaanza kuplay hivyo, itaplay, itakuwa ina select hivyo. So bado inaendelea kuselect guys, na waombeni sana subscribe ili msiweze kukosa tutorial za kufanya vitu vyepesi kama hivi. Tumekaribia kumaliza. So guys, pia hakikisha kwamba umenifollow Instagram na TikTok. Kule waga na post premium content nzuri ambazo unaweza ukaenjoy na ukapata insights tofauti. So hakikisha kwamba umenifollow Instagram na TikTok. Tumekaribia kumaliza kufanya selection. So guys, hatimaye selection imemalizika na unaona jinsi After Effects ilivyoweza kuselect huyu mtu vizuri kabisa. Very impressive. Kwa hiyo guys, ni very simple as hivi. Kwa sasa ukishamaliza hapa utabonyeza tu pause, then kabla ya kubonyeza hiki icon cha kufreeze hapa ndo kwamba tunaicommand After Effects kwamba yes, haya matokeo ndo nimeridhika nayo. Au kama kuna some selections umemiss unaweza ukarudi ukaselect afu ukaendelea tena kutrack. Kwa hiyo baada ya hapo utaenda kwenye Effects Controls panel. Kama hauioni hii panel unaenda kwenye window afu utashuka mpaka chini kuna Effects Controls panel, utaitik. Ukishaitik sasa ndio inakufungulia kitu kama hiki. Utaclick hiyo clip yako afu utaanza kufanya settings. Sasa kama feather hii utaifanya hivi. Kwa hiyo nikizoom hapa, angalia nikinanili hii feather, umeona kitu inachokifanya. Kwa hiyo inafanya zile edge zako zinakuwa smooth. Hii contrast pia utaipunguza hivi ili zisiwe very sharp. Umeona? Kuna vitu kama shift edge kama unataka selection yako itoke nje sana au irudi ndani sana. Kwa hiyo utafanya hivyo ili tu iwe smooth. Kwa hiyo umeona selection yetu ilivyokuwa smooth. Kwa hiyo hapa tushatoa background. Kwa hiyo sasa unaweza ukabonyeza freeze. Na ukibonyeza freeze, After Effects itaanza ku freeze frame moja baada ya nyingine ili sasa iweze kuconfirm kile kitu ambacho tumekifanya. Kwa hiyo tena nitaendelea kuchati hadi imalize ku freeze. I'll see you guys in a couple minutes. Guys, lakini pia nichukue muda kuambia kwamba kama una kitu chochote ambacho unataka kujifunza kwenye Adobe Photoshop, After Effects na Adobe Premiere Pro, niachie comment below na nitakutengenezea video kwa ajili yako tu. Guys, imemaliza ku freeze. Kwa hiyo unaona kabisa subject yetu yuko freezes vizuri kabisa. Kwa hiyo sasa baada ya hapo utachokifanya inabidi ile background tuwe nayo, lakini tuwe tumeseparate background na subject. Kwa hiyo hapa unaona tumemtoa subject, tumebaki hatuna background. Kwa hiyo utachokifanya utaiduplicate hii layer kwa kubonyeza Ctrl na D, utakuwa umetoa duplicate, yani utakuwa umetoa copy. Kwa hiyo hii layer sasa tutainame background, alafu hii layer sasa utabonyeza enter, alafu utainame subject. Umeona? Kwa hiyo sasa ukimaliza hapo utaselect ile layer ya background, alafu tutafuta ile effect ya rotoscope, yani ile effect ambayo tumetumia kuseparate subject. Kwenye effect controls yenyewe tutaifuta. Kwa hiyo tukiifuta unaona tumepata background yetu kama hii. Kwa hiyo kitu chochote tunachotaka kukiweka nyuma ya huyu mtu tutakiweka katikati ya hizi layers. Kwa hiyo kwa mfano naweza nikaiona. Kwa mfano nimeimport hizi icon. Kwa hiyo nikileta hii icon nitaiweka katikati hapa. Unaona inatokea nyuma yake. Umeona? Kwa hiyo umeona unaweza ukaweka video, icons, chochote, text. Kwa mfano niki hide icon nikachukua text nikaandika hapa labda niandike hapa hello. Umeona? Tubadilishe rangi ya hii text. Iwe black, rangi ya text black, alafu tuipunguze hii text iwe hivi. Kwa hiyo umeona hivyo. Oh sorry. Kwa hiyo hii subject inabaki hapo, hii hello inakuja hapa. Yes. Umeona? Kwa hiyo hii text naweza nikaianimate labda position itoke hapa ije huku ije hivyo ipite. Naweza nikaianimate
Ndio tena guys, kama mnataka kuangalia full playlist ya namna na kufundisha kutumia Adobe Premiere Pro from the beginning to the end, hakikisha kwamba unaangalia hii playlist hapa. Pia usisahau kusubscribe channel yangu. I'll see you guys on the next video.